Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mamlaka ya usalama wa barabarani nchini NTSA hatimaye imeviruhusu vyama vya matatu vya Embassava na Sema Sacco kuendelea na shughuli za uchukuzi, lakini sheria zilizopo zimekuwa zikitiliwa shaka kuhusiana na jinsi zinavyodhibiti matatu, mbali na ulegevu kudhihirika katika kutekelezwa kwake. Lofty Matambo ana maelezo zaidi. Kutolewa kwa marufuku ya kutohudumu kwa matatu za sako ya Embassava zinazopata takriban 800 huenda ikawa ni afueni kwa wamiliki na vile abiria, lakini marufuku hii imefungua ukurasa mpya kabisa kuhusu sheria na udhibiti wa sekta hii ya usafiri wa umma. Shiko Chichi ni afisa wa chama cha Embassava, anasema habari hizo walizipokea kwa hisia mseto. Tulionewa, but wanafaa wa kisanga kama hiyo ki happen tena in any other sacco, wanafaa wa handle lile gari moja, si kuban sacco mzima. Embassava wanailalamikia marufuku waliopewa kutokana na makosa ya gari moja lililofanya ajali. Swali likiwa ni je, iwapo magari yote yalikuwa yamekiuka sheria za barabarani, mbona NTSA ikasubiri hadi ajali kufanyika ndipo magari yote yachunguzwe? Na kuna gari hizi pata accident, hata personal linapata accident. Mbona personal ikanyagwi, baniwi? Kama gari yangu mwenyewe anawekewa 1900. Sasa hizi siku zote alipoteza kila siku 1900. Kawaida nilikuwa nafika kitu saa 1:30. Lakini wakati walitolewa nikawa nafika kitu saa 3 saa 4 usiku. Lakini kuruhusiwa huko kulijiri na masharti. Mapendekezo yakiwa ni wasimamizi wa huduma kwa vijana NYS watoe leseni ya kuendesha magari ya umma baada ya kuwachunguza madereva waliopata leseni miaka minne iliyopita, kwani NTSA na KRA wanalaumiwa kwa kutotoa mtihani wowote kabla ya kutoa leseni hiyo. And maintaining safety, discipline and order among the crew, and we challenge them and we told them that they need to, in 2 weeks again when we are meeting again, they can come up with their way. There they have all the equipments to test a driver who would qualify for any kind of class in driving. Matakwa mengine waliokubaliana ni pamoja na nambari za barabara na magari kuainishwa upya. Leseni zitaendelea kutolewa kwa matatu ndogo za masafa ya mbali peke yake. Vyama vya matatu viwe na kitengo cha usalama, cha uhusiano mwema na kile cha nidhamu. Wizara ya uchukuzi kubuni mbinu za kudumisha usalama wa matatu barabarani. Hili la kubuni kitengo cha kuangalia nidhamu likiwakera wana Embassava. Sisi ni watu wamesoma. Kwa hivyo sisi ni watu tuko disciplined. Ni gumu sana tusikie ati sio kama ile makaga wa zamani wale walikuwa na matusi. Sheria zingine ambazo NTSA inafaa kushirikiana na NEMA kuzitekeleza ni marufuku ya kelele kutoka kwa makanga wanapowaita abiria, badala ya abiria kupanga foleni kama ilivyopendekezwa. NTSA ikitakiwa kukaza kamba zaidi ili hali iwe shwari barabarani. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.